Eneo jamii ndogo ya OGIEK inayoishi karibu na msitu wa Mau imehakikishiwa kuwa itapata nafasi za uongozi na ajira serikalini baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti. Naam, haya yalisisitizwa na mwaniaji kiti cha ugavana kaunti ya Narok, Moitalel ole Kenta, baada ya kukutana na wakilishi 200 eneo la Ololunga, Narok Kusini, ambako pia masuala nyeti yaliweza kujadiliwa. Kenta alidai kuwa nafasi za ajira katika serikali ya kaunti zimepewa jamii zingine kutoka kaunti jirani, kuhakikisha kuwa hana shida na jamii hizo, ila jamii ndogo ya OGIEK itapewa kipaumbele akishinda ugavana Narok. Kitu ambaye tumetamka, kwa hiyo jamii lazima wasikizwe, lazima kama minority, kama hawatapata nafasi ya nomination sasa sababu ya wakati ama wakati wa kuapply imekwisha, lazima waangaliwe kwa mambo ya serikali. Hata waziri wako na watu ambao wanasema wanaweza kuwa waziri wa nchi. Pia wanaweza kuwa PSS. Naambia mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukijaliwa na Mungu kupata nafasi katika serikali ambaye tutaenda kupiga kura mwaka huu mwezi wa 8, hesabu jamii ya OGIEK katika serikali yako ili tupate jicho.